kama TIFU TV. TIFU TV, tupo kijamii zaidi. Ndugu viongozi wa vyama, ndugu wagombea kwa nafasi ya ujumbe wa wawakilishi kupitia vyama vya siasa, ndugu waandishi wa habari, watendaji wenzangu wa tume ya uchaguzi, nimeandaa taarifa. Nataka nitoe taarifa fupi kuhusu maendeleo ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, hususan kwa vyombo vya habari, ili wananchi waweze kujua nini chaendelea katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe. Ndugu waandishi wa habari, nachukua fursa hii kutoa taarifa fupi ya hatua tulizofikia katika harakati za uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe. Uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe utafanyika tarehe 28 mwezi wa 10, 2023. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi huo, ni kwamba leo tarehe 8 mwezi wa 10, 2023 ni siku ya uteuzi wa wagombea. Kabla ya kufikia siku hii ya leo, yako mambo kadhaa ambayo tume ya uchaguzi, usimamizi wa uchaguzi, vyama vya siasa pamoja na wagombea wenyewe tumetekeleza, na hadi sasa mambo yafuatayo yametekelezwa. Tume ya uchaguzi iliitisha mkutano wa wadau wa uchaguzi tarehe 13/9/2023, mkutano ambao uliwajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, vikosi vya ulinzi na usalama na asasi mbalimbali za kiraia. Mkutano huo wa tume na wadau wa uchaguzi ulifanyika kwa lengo la kutoa taarifa kuhusiana na uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe. Vile vile tume imekuwa ikitoa matangazo mbalimbali ili kutoa taarifa kwa wananchi kuhusiana na uchaguzi huu. Mimi msimamizi wa uchaguzi hadi sasa nimetekeleza majukumu yangu katika hatua mbalimbali, ikiwemo kutoa taarifa kwa vyama vya siasa, kuwasilisha majina ya watu walioteuliwa kugombea kupitia vyama vyao. Vyama vimeshaleta wagombea kuchukua fomu za uteuzi, na jana tarehe 7/10/2023 ilikuwa tarehe ya mwisho ya uchukuaji na ulishaji wa fomu za uteuzi. Mnamo saa 10 kamili hapo jana, fomu zilikuwa wazi nje ya afisi hii kwa ajili ya wagombea kuchagua, na aliyependa kufanya pingamizi za uteuzi amefanya. Jumla ya vyama vitano vijitokeza kuchukua fomu za uteuzi katika uchaguzi huu mdogo wa jimbo la Mtambwe. Vyama vyenyewe ni Alliance for Change and Transparency, ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, The Civic Unity Front CUF, na chama cha Alliance for Democratic Change ADC. Ndugu waandishi wa habari, zoezi la uwekaji wazi wa fomu za uteuzi limefanyika kwa mujibu wa kifungu cha 50 cha sheria ya uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018. Kifungu hicho kinataka baada ya muda wa mwisho wa ureshaji wa fomu za uteuzi uliowekwa na tume, kuzibandika fomu za uteuzi kwa muda wa saa 24 katika eneo la wazi la afisi, na ilipofika saa 10 kamili fomu ziliwekwa wazi nje ya afisi hii. Fomu zilizowekwa wazi ni vyama vinne ambavyo ni ACT Wazalendo, CCM, CHAUMMA na CUF. Fomu ya uteuzi ya mwombaji wa chama cha ADC hazikuwekwa wazi kwa sababu za kukosa kukamilisha baadhi ya masharti yaliyomo katika vifungu vya sheria ya uchaguzi, sheria namba 4 ya 2018 kama ifuatavyo. Mwombaji alitakiwa kurejesha fomu zake kabla ya saa 10 siku ya mwisho ya urejeshaji wa fomu. Mwombaji huyu aliwasilisha fomu zake saa 10:30 kinyume na matakwa ya kifungu cha 47(4). Mwombaji alitakiwa wakati wa kurejesha fomu zake kuweka dhamana kiasi cha fedha shilingi 200,000, lakini mwombaji huyu muda alipowasilisha fomu zake ni saa 10:30 na alikuwa bado hajafuata utaratibu wa uwasilishaji wa fedha za dhamana, na hii ni kinyume na matakwa ya kifungu cha 49(1). Mimi msimamizi wa uchaguzi huu mdogo wa jimbo la Mtambwe nilifuata maelezo yaliyomo ndani ya sheria ya uchaguzi namba 4 ya 2018, kanuni ya uchaguzi chini ya kifungu cha 144(1), kanuni ya 13(8) ya kanuni hizo inayoelekeza kuwa mgombea yeyote ambaye atashiba kutimiza masharti ya kanuni ndogo ya 6 ya kanuni hizo, fomu yake ya uteuzi haitozingatiwa. Kanuni ndogo ya 6 inamtaka mgombea kuirudisha fomu kabla ya saa 10 pamoja na picha 4 za rangi zenye ukubwa wa passport card ambazo zimepigwa karibuni. Orodha ya wadhamini inayoonyesha nambari ya kitambulisho cha kupigia kura na nambari ya kadi ya wanachama. Dhamana kama ilivyoelekezwa na tume. Kiapo cha wagombea na fomu ya maelezo binafsi. Kwa kuzingatia kuwa mwombaji huyu aliwasilisha fomu yake baada ya muda uliowekwa na kuwa mpaka muda huo bado alikuwa hajafuata utaratibu wa kuwasilisha fedha ya dhamana ya fomu ya uteuzi, ndugu Abdullah Ismail Ali wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC, fomu yake si kuzingatia kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi, kanuni ya 13(8), na hivyo fomu hiyo haikuwekwa wazi kwa ajili ya pingamizi na wala sitomteua kuwa mgombea wa nafasi ya ujumbe wa Baraza la Wawakilishi katika uchaguzi huu. Hii ni kusema kuwa fomu yake nimeipinga kwa sababu wasilishaji wa fomu hiyo haikuwasilishwa kwa mujibu wa kifungu cha 47(4) na 49(1) ya sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Ndugu waandishi wa habari, muda wa uwekaji wazi wa fomu za uteuzi ulimalizika saa 10 leo tarehe 8 mwezi wa 10, 2023. Nimepokea maombi mawili ya pingamizi za wagombea ambazo ni ndugu Mohamed Ali Salu, Mohamed Ali Suleiman wa chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo amemwekea pingamizi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile ndugu Hamad Hamis Hamad wa Chama cha Mapinduzi amemwekea pingamizi mgombea wa chama cha Alliance Change for Transparency ACT. Ndugu waandishi wa habari, usikilizaji wa pingamizi hizi utafanyika kesho tarehe 9 mwezi wa 10, 2023 mnamo saa 2 za asubuhi. Na maamuzi ya pingamizi hizo yatafanyika mara baada ya usikilizaji wa pingamizi hizo zote zilizowasilishwa. Vyama ambavyo havikuwekwa pingamizi ni viwili. Vyama viwili hivi wagombea wake watapatiwa barua zao za uteuzi. Vyama ambavyo vimewekwa pingamizi watapatiwa barua za uteuzi endapo watashinda pingamizi hizo, na kama hawakushinda pingamizi watasubiri mpaka itakaposikilizwa maombi yao ya rufaa, na endapo watapenda kukata rufaa, ikiwa watakata rufaa na wakashinda rufaa hizo, watapatiwa barua zao za uteuzi, na kama hakushinda hawatateuliwa. Hatua inafuata baada ya hatua za uteuzi kwa wale watakaopata uteuzi ni kuelekea na ni kuendelea na kampeni za uchaguzi na hatimaye kufanyika kwa uchaguzi wenyewe. Ni matumaini yangu kuwa mpaka sasa tunakwenda vizuri, na tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie tumalize uchaguzi huu kwa salama na amani. Amen. Pia kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Asanteni sana kwa kusikiliza. Tukiwa kama TIFU TV, TIFU TV tupo kijamii zaidi.